mashaka sina. Sina hofu sina. Na mashaka sina. Hofu sina. Sina wasi wasi sina. Wewe Bwana sina. Wasi wasi sina. Kimbilio hofu sina. Na mashaka sina. Sina hofu sina. Na mashaka sina. 93.7 EFM Mtwara. Sina hofu sina. Wasi wasi sina. Sina presha. 93.7 EFM Mtwara. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Hii ni Church on Fire, dakika 20 tu zimeondoka kutoka tatu kamili za asubuhi ya leo. Dadake Bwana Yesu asifiwe. Amina pastor. Unaendeleaje? Namshukuru Mungu sana kwa kiwango kikubwa sana. Jamani, haujaja na yule binti yangu mzuri? Sijaja naye. Leo akaona kuna tushieni, ngoja nibaki home. Apambane. Yes. Barikiwe sana. Asante sana kwa kuja. Mamilioni ya watu wanakusikiliza na kukuona live kupitia TV hii, lakini kule YouTube wanakufuatilia kupitia EFM Tanzania. Hebu itambulishe hii ngoma kwao inaitwaje? Wimbo huu unaitwa Hofu Sina na Mashaka Sina. Wow. Wakiandika tu Deborah Kihanga watauona. So umeshakamilika video? Bado. So sasa hivi ni audio. Yes. Sasa tutarajie lini unatupandishia video? Kwa sababu hizi step ulizokuwa unazigonga hapa, tunajaribu kuwaza zikiingia kwenye video itakuwaje. I say, naona kama wiki mbili tu utakuwa hewani. Okay, so tutarajie baada ya kama wiki mbili hivi mbele tutaona video, sio? Yes. Mebarikiwa sana. Hivi Deborah, una album ngapi sasa? Na album mbili, pastor. Kwa hiyo hii hapa tunaoisikiliza iko katika hizo album mbili au itakuwepo kwenye ijayo? Iko katika album ya pili. Oh, very good. Yes. Safi sana. Watu wanataka kukualika kwa mfano kwenye huduma ukagonga hizo step. Unapatikana? Napatikana baba bishop. Na ninajua tunafuatiliwa kutoka kwa watumishi wa Mungu ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Yes. Hii unapopatikana kwenye huduma, si hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam unaweza kwenda? Naenda kote, naenda kabisa kokote naenda. Good. Yes. Now, natamani ushare nambari ya simu mtu anayetaka kukualika. Yes. Kwenye huduma, anataka kusupport kazi ya Mungu kubwa unayo.